Ah!
katika Bwana. Munezerewe mu mwami ibihe byose. Nasema tena furahini. Nabivuze kandi munezerewe. Amen. Amen. Maisha ya mwanadamu ni maisha ya kupinduka pinduka. Ubuzima bw'umwana w'umuntu burahindagurika. Kuna wakati mwanadamu anaweza akahisi maisha ya furaha. Hariki umwana w'umuntu abaho akaba mu buzima bw'umunezero. Lakini ikamfikia maisha ya uchungu. Hariko akagerigihe akaja mu buzima bw'burura. Kama vile anaweza kuwa katika hali ya maisha ya uchungu. Nkuko yoba mu gihe cy'umururazi. Alafu yakamfikia maisha ya furaha. Hariko akagerigihe akaza ubuzima bw'umunezero. Ndio sababu Paulo alipokuwa akiongea na Filipi. Paulo Filipi aliona hali hii katika maisha ya Filipi. Yarabonye uzima wa Filipi. Aliona hali hii kati ya ndugu ambao walifanya kazi pamoja naye. Yarabonye mugo bakorana. Maana walifanya kazi kwa bidii. Bako nilikoga numwete. Walifanya kazi kwa furaha. Numunezero. Na walifikiria kwamba kazi ambayo wanaifanya itaendelea kuwa kwa furaha. Bakibaza mwikoba bahe bakora bizobana yakuba mumuneze. Walisahau kwamba kuna vingine vipindi vibaya ambavyo vinaweza kutokea. Kibakira kumenya yuko hari igihe habibi impinduka akabibi. Na vipindi hivyo vilipotokea. Igihe bashikwa n'ibibi. Nyoyo yao ilijaa manunguniko. Imitima yabo ilidoga. Kiasi wengine wakataka kukata tamaa. Hagera n'abandi bagomba gucika intege. Kiasi wengine wakataka kusema na bitoka yemo. Abandi bipfuza kuvuga ati ndabivuyemo. Lakini sikia mpendwa. Ariko mukundwa neno la faraja ambalo Paulo ameweza kuleta kwa Wafilipi. Akawaambia nasema furahini katika Bwana siku zote. Akawaambia timoneze kwa mumwami bihe byose. Tena furahini. Kani mami unezewe. Haijalishi mateso unaweza kuyapitia. Nao mwawa muli mumateso. Haijalishi uchungu ambao unaweza kukusonga. Nao mwawa muli mumibabaro. Haijalishi tabu ambayo inaweza kukusumbua. Nao mwawa muli mungorane. Lakini siku zote endelea kufurahi. Hariko mumisi yose mubananye. Endelea kushukuru Mungu. Mubananye kushimi. Endelea kuonesha moyo wa upole. Mubananye kweleka numutima bugwane. Katika maneno yote. Mubi maja mbo yose. Endelea kuomba na kusali. Mubananye kusenga. Amen. Amen. Hilo ni neno la faraja ambalo Paulo amelileta. Hilo ni jambo jiumure Paulo yazanye. Na leo Paulo azungumze na Wafilipi tena. Numusi Paulo navuga na Wafilipi. Lakini anataka kuongea na kanisa aliye wewe na mimi. Paulo avuga nawe shengero tuli kumwe. Inawezekana. Bila shoboka. Tulifikiria kuja kwa Yesu tutabaki katika maisha ya furaha. Yuko mu kugaruka kwa Yesu tuzoguma turi mu munezero. Tutabaki katika maisha ya baraka. Tuzokwama mu miheza giro. Tutabaki katika maisha ya mafanikio. Tuzokwama mu kuroranirigwa. Sikia mpendwa. Umvira mukuru. Kadiri jinsi unavyopiga hatua kwa Yesu. Ukuteri ntambwe muri Yesu. Ndivyo jinsi shetani naye apiga hatua ile ya kurudisha nyuma. Ndivyo satani na wateri ntambwe akugwanya gusubiza nyuma. Lakini ukizupa kidogo tu ni wasamara gatonya. Basi shetani kabisa na kusakama. Satana lokuhikira. Na hapo sasa utaanza kulaumu. Ani mutangure kuidodomba. Mbona nimeomba sana. Kona senze chane. Mbona nimefunga sana. Kwa niso ndeshe chane. Mbona nimesifu Mungu sana. Mbona kona. Mbona nimefanya kazi ya Mungu sana. Kwa vimana chane. Kwa nini haya. Kukibibishikie. Kwa nini haya. Kukibibishikie. Kwa nini haya. Kukibibishikie. Kuna mahali umeacha mlango. Bila shoka ya hanu uguru mujango. Shetani akaingia. Satani yinjirira muri uwo mujango. Alipoingia akakushika mateka. Amaze kwinjira arakufata mbere. Amen, amen. Amen. Sikia kuna siri moja. Alibanga limwe. Uzuni unapokuja. Ijimwala roje unapoendelea kuonesha furaha. Hali mukabandanya kwihu. Unapoendelea kuonesha furaha. Mukabandanya kwere kanumureze. Lazima ile uzuni itakimbia. Wangu baba rogu rahunga. Amena. Amen. Hata kama sira inaweza kuchana ndani ya moyo wako. Nao yumba utu ya ishafu mwili wewe. Lakini utakapo kumbuka hiyo furaha. Alikukimu kumuneze. Unaanza kuimba. Mungu wanatungojea. Mbinguni wanatungojea. Mbinguni wanatungojea. Mbinguni wanatungojea.
vumilie. Twende. Tugende. Utaona ile hasira inaenda inatoka. Uchawi umbamo jasho kuvamo bukevu. Pole pole. Bukevu. Na Yesu anakuja. Yesu akachaza. Akachajichara. Sasa huyo mume wako anakutendea vibaya. Umugabo wawe akufata nabi. Anakutesa. Araguha hasa. Sijui anakutukana. Birashoboka aragutuka. Kuliko kusema basi nishukuru Mungu. Uwo kuvuga ati nshimi Imana. Na yeye anaanza kumutusi. Na ugatangura kumusubiza mugatukana. Je, hiyo shida itatoka nyumbani? Bega hizo nambara zizova murugo rugo. Haiwezi toka kamwe. Niziva murugo rugo. Maana unataka kujipigania mwenyewe. Kuko wewe lakini Yesu anasema Yesu avugati vita si vya kwako inambara si yawe lakini ni vya kwangu inambara ni yanje. Amena. Amen. Ukimona baba anainuka nyumbani ubonye seruko aduze hejuru mu rugo watoto wanainuka nyumbani abana bakuba kuvyukiye wazazi wanainuka nyumbani nimburumwana bavyeyi bakuvyukiye mwache Yesu ashughulike rekera Yesu akore ico gikogwa mara Yesu akishughulika nao Yesu ni apate ico gikogwa watapata cha mtema kumi baro urani ngorane lakini wewe ukisimama alikone wigwanirira ndipo kadiri jinsi unaendelea kuchochea tena aho uburi kuronge ibitesi byawe mageragezwa. Kuna wimbo mmoja unasema hivi haruri wimbo ruvuga ati kuna wamama hari abagore ambao wanadharau wa baba zao ama waume zao bakengera bagabo babo kwa sababu hawana pesa mugihe batewe n'ubukene tena yuko anaendelea kusema hivi iyo ndiri bikavuga ati mwanaume ni mwanaume umugabo ni umugabo hata kama ana pesa nayo batagira mahera. Amen. Amen. Kama Mungu anakubariki wewe mama. Imana ni akuweza kila mkenyezi. Kiasi cha kuzidi mume wako. Ai kurugero kwa kusumba mafaranga mugabo wawe. Isiwe chanzo ya kukosa adabu kwa mume wako. Mimi na ngoyo kuburi indero kwa mugabo wawe. Isiwe chanzo ya kujifanya jinsi unataka. Mimi na ngoyo kuingira kugomba murugo. Katika hizo baraka ambazo Mungu anakupatia. Hiyo mikisha imani muwaye. Endelea kufurahi na mume wako. Fanya kunezelewe kwa mugabo wawe. Hapo utaziona baraka za Mungu. Uzobo ni mikisha imana. Na wababa wengine wanasema. Mandi wakabo wafugati. Nimewaona wake wazuri. Na wonya mandi wakore beza. Warembo kuliko mke wangu. Patomoye kusumu mkwe wangu. Sikia wewe baba kama uko hapa. Na mkabo ni mburi hano. Mwanamke si urembo. Umugore sakaranga. Lakini mwanamke ni moyo. Umugore ni mutima wewe. Amen. Amen. Mwanamke ni moyo. Umugore ni mutima. Ikiwa Mungu amekupatia huyo mke. Ni bali malaika hayo umugore. Akukupa kwa sababu ni mrembo. Ni Mungu hayo huko alwa karaka. Lakini alichua kilichomtanya mama huyo. Amen. Ikiri mruyo umugore. Itakuwa msaada kwa maisha yako. Hizo mifashanyo kubugingo gawe. Ndio sababu Mungu akasema toka bustani ya Edeni. Hicho kitu mimana mwida togo. Weti sasa mnakuwa mwili mmoja. Ati kufuvu mwayu mirumwe. Kama ni mbe ambaye amesikia maumivu. Mimba rumu kawa yubisu mbabare. Maumivu ya nakuwa ni ya mama. Rumu kawa yubu kwa mbabare. Kama ni mama nasikia maumivu. Mimba rumu kawa yubu kwa mbabare. Maumivu ya nakuwa ni ya baba. Rumu kawa ababisani basaki yubu kwa mbabare. Furaini siku zote. Munezele kwibie jose. Tena nasema furaini. Kani nabuza timuneze. Utulikane na watu. Utulikane na watu. Amen. Amen. Watu wengine tunapokuwa kwenye ukumbi. Awanu echi iyo tri mikora nilo. Tunapokuwa makanisani. Mwanu mashengero. Kweli tunafanana wapole. Tumale kana kotra watu wa matekereche. Lakini tunapofika nyumba. Tugeze kumihani wachu. Tunakuwa kwa mwitu. Ani matuka hinduka. Imbuka yomu ishamba. Imbuka. Tunavaa ngozi ya kondoo, twambara urukoba mwinama. Alafu tukirudi katika nyumba zetu, tusiye mumihani wacho. Tunavaa sasa zile ngozi za kwa mwito. Tukambara ivita ngoba zi mwebwe. Upole wako na ujulikane na watu wote. Ufanye ugumane za bao mbele. Upole wako na ujulikane fasi zote. Ufanye za bao mbele kanali ho hose. Amen, amen.
maisha. Sivile? None suku. Hapana kujificha kanisani mpole. Biblia kaze mishenge mkali. Alafu nyumbani unakuwa ni mkali. Ukaze mhira huyu kinyo. Hayo yote yanaleta machukizo kanisani mwa Bwana. Yote mikarukana ingora ni mishengero. Alafu Bwana anasema mnanirudisha msalabani. Imani kabla ngo msuize ku msalaba. Tunaanza kujiswali sisi wote. Tukatangura kuiba za twepe. Bwana tuko wanyenyekevu sisi wote hapa. Mega kwa twese ndutekele je. Ni nani ambaye anaweza kuwa anakuwa nyumbani kama vile Bwana anazungumza. Ni yeye Yehova mtegi mhamke muhira kwa imani kumi mivuga. Kumbe ni wewe ambaye uko unajificha ficha tu. Kumbe ni wewe. Maana wale ambao uko kanisani kuko wewe mishengero. Wanaonesha wanavaa ngozi ya kondoo. Bila kana kwamba ambaye ukoma kuinama. Lakini ukitoka nje alikoma sote. Wanafanana walio nje. Baka saa baka tushana na mamba. Bila wale ambao wako nje wanajulikana wao wanavaa ngozi ya kwa mwitu. Wale wali hanze wa santo la ajubi huko mamba ye uruko. Na wanakuja wanavaa ngozi ya kwa mwitu. Baza mamba ye kwa rukona nyene kwa mwitu. Lakini wakifika kanisani. Iba shika mishu. Mana wakijionesha kwamba ni kwa mwitu. Kuko bawa ni kwa mwitu. Mwesha na wabadilisha na wafanya kwa kwa mwitu. Mwesha akachala hindura akabagiri nama. Ameno. Amen. Upole wenu na ujulikane na watu. Ubwaneza kwanyu umenyekane na bantu bose. Na ni hapo Mungu akasema wazazi. Imani yakuga ati abavyeyi, msiwachokoze watoto wenu. Ni mwanduruche abana banyu. Wakati mwingine tunawachokoza watoto. Alikuwa ni ni manya abavyeyi panduruche abana banyu. Na tunakuwa chanzo watoto kutenda dhambi. Ai matukaminango ya abana kuchumura. Tunakuwa chanzo watoto hata kukataliwa na Mungu. Tukawa inango ya abana kwa mwana imani. Lakini Mungu anatuambia tusiwachokoze watoto wetu. Aliku imani kudati nitube inanduruko kwa na bacho. Maana Mungu anawapenda watoto. Chokoza mimi Mungu. Mali kabugani wachokoza wana na uzochokozeje. Kumbe tunapokosea watoto wetu, nitwagira na wana wacho. Tunamkosea Mungu Baba. Tungiye na mimana. Vile vile Mungu anaendelea kusema. Mali kabuga. Enyi watoto wenu wapole siku zote. Kama mna wana mutekeleze imisi yote. Kwa hiyo mwe nyenyekevu kwa wazazi wenu. Mutekeleze kwa wazazi wenu. Maana kwenye mzazi kuna kupona na kuna kufa. Huko endelee mjeri aliyokupa ngukira. Sivile wapendo? Bega suko. Sivile? Suko. Kwenye mzazi kuna kupona na kufa. Kumjeri aliyokukira na kufa. Wewe ukiendelea kumtii mzazi, ndio bandani na kuwa mjeri, siku zako za kuishi zinaendelea. Sisi aweyo kwao iliongera. Lakini usipokuwa mnyenyekevu kwa mzazi, utatekele zimele mjeyi. Mungu anazifupisha siku zako za kuishi. Maana ingerudimishi ya wewe kwao. Amen, amen. Amen. Iwe ni wapole. Tuwe abanu ugwaneza watekeleje. Watoto wengine wanasema hivi. Abandi bana bavugati. Ah, kile kimama ni kilozi. Kia kimawe kiraroga. Kile kibaba ni kilozi. Kia kipapa ni kilozi. Sikitaki tena. Sinikeneye. Sitaki hata kusikia habari zake. Sikeneye nukumbi nguruzi iwe. Ndiyo, ni kilozi. Numurozi. Lakini, Biblia inasema kwa kila jambo tufanye nini? Aliko Biblia kwa mtu. Tushukuru Mungu, sivile. Tushimi maana. Kama mzazi wako ni mlozi. Mungu mchei wawaru mlozi. Kwa nini asikuwa ungari mtoto? Kureli kataa kuhishuki umana. Aliendelea kumalisha. Yara kureze. Mpaka nakuwa mkubwa. Kugeza murugerulimo. Sasa ulisha kuwa mkubwa, mzazi wako anakuwa mlozi. Kuko uiona kukuze, umujei wawelera bayi mlozi. Mungu atakulaani wewe. Imani roho kuvuma. Na kama kweli mzazi ni mlozi. Ni imani roho, mkia roho mlozi koko. Mwombe. Musenge. Mwambie Mungu wazazi wangu ni walozi. Giri maana tiawatei wa njena walozi. Na ninataka kutane nao. Kuomba uhule nao. Na ninataka niwe msaada kwao. Kuomba pe ifasha anyokuliwo. Sitamani waniwe. Singene yoko wanyide. Lakini natamani wapone kupitia mimi. Aliko mgomba wa kile bichie mlicho yewe. Amena. Amen. Na utaona ishara kwa wazazi wangu. Uzo wani nitanga za kuwatei wao.
Eti mkiomba. Nimasenga. Mukisali. Musenge. Lazima tu wenye kuwaombea. Nijiza tuwasenge. Tusichoke. Nituruwe. Shida inapokuja, shukuru Mungu. Bora nini akushikira, shimimana. Mwambie Mungu ninashukuru kwa sababu nilipatia wazazi wachawi. Birimana tinashimia kwa mae awatei baroga. Hey, unaweza sema vile. Bega uomifuge cho. Unaweza sema vile. Bega uomifuga. Lakini Mungu anataka useme vile. Imana nikuomba ufuge. Ninashukuru kwa sababu umenipa wazazi wachawi. Nashimia kwa mae awatei baroga. Ninashukuru kwa sababu umenipa wazazi wezi. Nashimia kwa mae awatei wapiiva. Shukuru kwanza. Shima mtambele. Maana Mungu alijua kwamba atakupa wale wazazi. Maana alijua kwamba wazazi uzoroona. Sasa kwa nini Mungu akukuacha kupatia wale wazazi lakini aliwakupatia? Kuku imana yaguaye abo wazazi. Uenda nijua siku moja wewe utakuwa msaada wale wazazi. Maana yamenye kwa mtu mwe aliwe uzoba nifashaje kwa wazazi. Kwa hiyo waombee. Basenge. Usio wenye kusema sema wazazi uko nje. Nube uo kugenda ugamba awatei wawe. Sikia kuna simu moja nataka niongee. Aliwa angalimwe gomba mbuge. Nuhu. Noa. Baada ya kutoka katika safina. Akuye mulima kato. Alitengeneza shamba lake. Yara koze umulima. Na alipotengeneza shamba. Akavuna. Alimyo umulima. Alibura. Akatengeneza pombe. Ategura izoga. Alafu akatumia ile pombe. Alainywa. Na alipotumia ile pombe. Alinyoye. Kuna mtoto mmoja. Aliumanumwe. Aliingia mahali baba yake alikuwa amelala. Ya sanze au sewiwe ya ajame. Na alikuwa amelala iko utupu. Ya jame mtu za mfuri yeko. Maana alikunywa pombe akajisahau akavua hata na mavazi. Yanyoye inzoka imuzu zamukako. Yule mtoto alipoingia yinjie awano kuliko kuchukua vazi amfunike ama mvalishe baba. Hakufati muzu wa mutereleko. Alitoka akaanza kutangaza baba iko uchi. Yavuye awano mriyonzu agenda kupira wano. Akaanza kuchekacheka. Aramenya atangura kutwenga. Lakini yule mwingine haba uhuni mwingine aliposikia habari hiyo. Yumi siunguru. Alisema sitamani acha hata macho yangu ya mtazame baba. Sini ikuza yu kwa maso ya wana papa. Alichukua kikwembe. Ya fase mutamana. Kuliko kwenda hivi. Hako ya kukenda. Alienda kinyume. Ya kia fise ya kukenda. Akasema macho yangu haistahili hata kumuona baba. Akiwa uchi. Hako ya kukenda kuona data alamenya. Hadi alipomfunika. Alashika amtelela. Lakini wewe unapojua makosa ya wazazi wako. Wewe jiumenye makosa ya wazazi wako. Ni wewe unakuwa kwanza kuyatangaza. Unatangula kukenda kuhili. Unapojua makosa ya wachungaji wako. Umenya makuru ya wazazi wako. Mazaifu yao. Umenye ya wazazi wako. Ni wewe unakuwa kwanza kuyatangaza. Unatangula kukenda kuhiragiza. Ole kwako. Nuguope kuli wewe. Kuliko kujitafutia baraka. Aho kuyondelela umugisha. Utakuwa uko unajitafutia raha. Utosanga uli kuyondelela umuvugo. Huyo mtoto aliyemcheka baba yake. Uwo mwana yatwenzese. Alilaaniwa. Yaravumwe. Lakini yule ambaye amesema macho yangu hayastahili hata kumtazama baba. Aliko uaguza ati amacho yanze na kuya kuiweza data. Alizipata baraka kutoka baba yake. Yarozu mugisha uvuye kulise. Amen, amen. Amen. Sisi yote ni wanadamu. Wese tulabanawa. Na tuwezi kuwa wakamilifu mia kwa mia. Kani kiragoye kukirango tulabatunga anye jana kuhishi. Lakini unapoona makosa ya mzazi. Aliku yuvonye yuichumuro chani taa hati mujei. Usiende na mseba sema inje. Nuge ndio ramuku izagainga. Iki wezekana msogelee. Nika kukundi la mwege. Baba iki ambacho nimeona si kizuri. Atidata iki unagonye nikitutikitekni. Nikiruteli teka nikimezeneza. Milongu hichi ambacho nimeona si kizuri. Mugabo anje, hiki na wonye nikimezeneza. Milongu hiki ambacho nimeona si kizuri. Mugole wanje, hiki na wonye nikimezeneza. Hapo mtatengeneza mkiwa kwa moja. Anima mtegu ule mulikumwe. Lakini ukitoa hiyo siri nje. Alikuwa ni wakenda kukwizi langa anje. Kama mzazi wako alikuwa mchawi. Ni maru mrozi. Alafu sasa naokoka. Watu hata aminea kama nishaacha uchawi. Hawa nuni razo menea kwe ya leche. Hata okoke namna.
mtu amekuja. Kama wao wana watoto kati wangu Rose. Maana tayari umemuuzisha. Huko amaanza kumdangaza. Amen, amen. Amen. Lakini mtoto mzuri, mwana mwiza, ni ambaye anashukuru Mungu. Nuyo ashime maana. Alafu anadumu katika kumwombea. Hai makamsengera. Amen. Amen. Basi tusimame tuombe Mungu. Tuaguruke tusenge maana. Atusaidie. Atufashe. Ili tusiwe na mioyo kama hiyo. Nitukirie mitima mweni hiyo. Mioyo ya kuweza kufurahi kwa ajili ya makosa ya wengine. Mitima ine. Nitukirie mitima inezele kumimi chabandi. Mioyo ya kuweza kutangaza makosa ya wengine. Mitima ikuyagiza alichubu. Tutasoma wa Filipi ine ine. Alafu tutasoma na kwenye Zaburi pale. Zaburi ya 103 na mstari wa kwanza. Tunasoma katika jina la Yesu, wa Filipi 4:4. Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amen. Amen. Zaburi 103 mstari wa kwanza. Ee nafsi yangu, umuhimidi Bwana. Naam, vyote vilivyo ndani yangu vihimidini jina lake takatifu. Amen. Amen. Vyote vilivyo ndani mwako vimuhimidi Mungu. Mikono yako iwe takatifu. Miguu yako iwe takatifu. Macho yako yawe takatifu. Kinywa chako kiwe takatifu. Moyo wako uwe takatifu kama vile Bwana alivyo takatifu. Amen.